mshambulizi wa Sofapaka Umaru Kasumba ameteuliwa mchezaji bora wa mwezi Februari na jopo la wanahabari wa michezo. Raia huyo wa Uganda alipata alama 19 akiwapiku wapinzani wake Alan Wanga wa timu ya Kakamega Homeboys na Wycliffe Ochom wa Bandari waliopata alama 14 na 9 mtawalia. Kasumba amezawadiwa kikombe, televisheni ya LG pamoja na hundi ya shilingi laki moja. Timu ya Sofapaka chini ya mkufunzi John Baraza vile vile imepewa shilingi laki moja. I'm happy for this award. It's a big challenge to me to continue working hard with my teammates because I do not work alone. Sasa jambo wamebaki wale ambao hawajapata kwa leo inawapa nguvu ya kufanya bidii na kwangu imenisaidia sana kwa sababu itakuwa na kazi rahisi kwa uwanja kwa sababu najua bidii yao itawapa kitu.